Welcome back to the Voice of the Street, where we bring you positive vibes and laughter. Unaweza kuwa mtu akona mtoto? Kwa mtu akona mtoto? Kama maybe akona kazi. Utifa na kazi? Saa kaa sifa na kazi sanda muaje na ameniletea, amekuja na mzigo ingine. Yani in short, demu ana pesa tuwezi muoa. Utifu na mpenda? Na utifu na mpenda? Nampenda. Kana nampenda na najiweza hapo inaelewa. Lakini unajua hii generation ya siku hizi maisha ni kuokoleana. Sio kiwa mtu ana pesa ama ana kazi. Tutasaidiana aje. Maoni yako kulingana na kama unaweza wa mtu ako na mtoto? Inategemea. Na nini? Na ganji. Woti fana na unampenda? Ah, ingori. Sasa hadi mimi nampenda. Ah, kuna mapenzi Kenya siku hizi. Wewe. Mapenzi Kenya, ngori. Ngori. Yes. Mimi, nise ziyo wa mtu mwenye, akona mtoto. Siyezi, najua wengi. So siyezi wa mtu mwenye akona mtoto, nono. Uwe mtoto anafatu, yani parent wake ule, mwenye ramo advice fiti. Mtu akona mtoi, siyaletu mtoi wake. Ay, miuso. Kwa kwa limita le mtoi mwenye siyo wangu mse. Yato le mtoi wake. Ama akikaa area anaacha mtoi kwa mkoroa alafu sasa anakaa sisi tunapiga ngori yetu yeye kama amerudi kwa mkoroa wake unacheki Musa alikaa siku ngapi ndani ya samaki eh Musa alikaa siku ngapi ndani ya samaki ai mimi ni mlevi sijui hiyo swali hizo sijui sije ningecho ukifikiria unaweza sema ni siku ngapi siku 7 na alikuwa anaenda wapi sio nikana na mama ni wapi sijui Asante sana tunashukuru maoni yako hiyo tu Na wakati Musa alitumwa Nineve, alikaa kwa samaki siku ngapi? Musa hakutumwa Nineve, alikuwa Jona. Alafu wakati Musa alitumwa Nineve na Mungu, alikaa kwa samaki siku ngapi? 40. 40? Si 20? Ilikuwa sijui siku 20, sikumbuki mzuri. Wakati 40 na 20, unaona ni kama, ni gani unaona ni ukweli? Milioni 40 ni ukweli. Unaweza kuwa mtu akona mtoto? Si ndio? Ndio nipate mwingine. Na watifu wazazi wako wakatane na hiyo mahusiano? Eh? Wazazi wakikatana na hiyo mahusiano? Mzazi atakataa maneno ya bibi yangu na mimi na mwanakani. Si lazima mimi mwenyewe niko na bibi. Eh. Na Musa alikaa siku ngapi ndani ya samaki? Eh? Musa alikaa siku ngapi ndani ya samaki? Siwezi jua hapo. Hauwezi jua kabisa kabisa. Siwezi jua mimi na Musa siwezi. Hello. Unaweza olewa na mtu akona watoto? Kwa nini? Kwa watoto ni baraka. So kwako haina shida, watifu wazazi wako wakuwe na shida? Hawezi niamulia maisha yangu. Mimi mwenyewe najiamulia venye nataka nikae. Na mwenye nataka nikae na yeye. Allah. Lafu swali ya mwisho. Musa wakati alitumwa Nineve, alikaa kwa samaki siku ngapi? Siko sure. But just fikiria take a guess kwa siari. Unaona ni kama alitumwa siku ngapi? Sikufanya. Haukufanya siari? Matilikuwa ya prime. Siko sure, kwa zilisa hau. Okay, na alikuwa ametumwa basi kufanya nini? Finish her. Asante sana kwa maoni yako, tunashukuru. Musa alikaa kwa samaki siku ngapi? Siku 7. Allah. 7 na 8. Siku 7. 7. Asante sana. Musa alikaa kwa samaki siku ngapi? 3. Na alikuwa ametumwa wapi? Nineve. Ya mwisho. Musa alikaa siku ngapi kwa samaki? Musa. It was 7 days. Yesu. I don't think, yeah. I'm not sure. Na alikuwa ametumwa wapi? Musa. Mimi yenye najua ni ya Jona. Si Musa. Sio Musa. Musa alikuwa anafanya nini? Musa, I think Musa si alikuwa na alikuwa ni father, alikuwa anachunga the sheep and whatever. Hizo ndio najua. Musa alikaa kwa samaki siku ngapi? Ilikuwa siku 3. Na alikuwa ameenda wapi? Hapo ndio sijashika kwa. Ni sawa, asante sana. Joy, unaweza olewa na mtu akona mtoto? Kwa nini? Si ati siwezi.
kama naweza ama siwezi. Hebu nifikiria. Ina depend na mtu mwenye mtu wako. Kama ni mtu mwenye anakaa msi yako na future na like ako na values mzuri, then naweza give a chance. Then what if wazazi wako wakatae? Wazazi wangu wakatae? Well, itabidi tu ame respect this decision yangu. Okay. Ah. Unaweza oa mtu wako na watoto? Naweza. Kwa nini? Naweza kuoa mwanadada mwenye ako na watoto. Juu kitambo kubali kuoleka na kitambo pia wao mpate, imekuwa ki mmoja wenyu ako na hitaji fulani. Utifu wazazi walete shida wakatae, utafanya nini? Wakina nani? Wazazi wa saidi yako. Wazazi wa upande wangu okay, wanaweza kataa wakijua gharama inaweza kuwa juu yangu. Na mimi na ile kitu najua hakuna mtu mwenye anaweza zaa mtoto na akose kujua baba yake. So kila mtu hubeba msalaba wake. Hata kama leo nitawasaidia, najua baada ya masiku kadhaa mami ama miaka hao watu watakuja tu kwenda kwao. So hawezi kuwa mzigo kwangu. Asali ya mwisho, wakati Musa alitumwa Nineve na Mungu, alikaa kwa samaki siku ngapi? Musa kutumwa Ninevia. Kulingana na Biblia yenye najua, Musa hajawahi tumwa Ninevia. Nani alitumwa? Niona na ndiye alitumwa Ninevia.